Mpendwa msikilizaji, karibu tena kwa awamu nyingine katika uchambuzi wa kazi za fasihi andishi, tukianza na vitabu vya kidato cha tano na sita. Tunakitambulisha kwenu kama Kivuli Kinaishi. Mpendwa msikilizaji, Kivuli Kinaishi ni tamthilia iliyoandikwa na Saidi A. Muhammad. Huyu ni mwandishi mashuhuri kabisa wa tamthilia mbalimbali. Lakini kama nilivyosema, Kivuli Kinaishi ni tamthilia iliyoandikwa kwa kutumia dhana ya kiningi, makazi yaliyo ndani ya vichwa vya watu wa Unguja na Pemba, na ambayo yanaogopwa sana na kuhusishwa na vitisho na hadithi kadhaa. Serikali ya Giningi yenye amri moja tu inaongozwa na Bikirembwe, akisaidiwa na wazee. Amani kuu ya Giningi imeoneshwa kuwa ni ukatili na kanuni kubwa ya kujaribu kuwatoa watu kutoka duniani hii tuijuayo na kuwapeleka katika dunia ya siri, yaani Giningi. Aidha, mwandishi Saidi A. Muhammad amefanikiwa kutumia dhana ya Giningi katika kuchora picha fulani tata inayofanana na Giningi. Mhusika mtolewa anadhihirisha mapambano ya kifikra yanayotokea kati ya wanaGiningi na Bibi Kirembwe, na kuonesha bayana mchezo huu unavyoambatana na ukweli wa maisha, na zaidi jinsi ulivyo mchezo wa wakati. Mpendwa wa msikilizaji, tunapochambua tamthilia hii ya Kivuli Kinaishi, kama kawaida tunabainisha maumbo mawili ya kazi ya fasihi andishi, yaani fani na maudhui. Maudhui, kama tunavyojua, kwamba ni jumla ya mawazo yote anaowasilisha msanii katika kazi ya fasihi. Maudhui ni jumla ya mawazo yote anaowasilisha msanii katika kazi yake ya fasihi. Tukianza na kipengele cha maudhui, katika kipengele kidogo cha dhamira, na maanisha maudhui kama jumla ya mawazo yote ya msanii, tunaanza na kipengele cha kwanza cha maudhui ambayo ni dhamira. Dhamira kuu ya tamthilia hii ya Kivuli Kinaishi, ni dhamira kuu ni ujenzi wa jamii mpya. Mwandishi anaonyesha jinsi gani jamii ya Giningi ilivyooza na kuchakaa. Giningi ni jamii iliyokithiri kwa rushwa, ambapo wafanyabiashara hupendelewa kwa rushwa. Bawabu, kama mhusika katika tamthilia hii, anaonekana kupokea rushwa awapo getini, awapo katika vizingiti vya mlango. Wakulima, tabibu na walimu, kwa sababu hawakutoa rushwa. Ukisoma katika ukurasa wa 24 mpaka 39, kwa sababu hawakutoa rushwa, basi walishindwa kupata mahitaji ya msingi ya kufaidi serikali yao ya Giningi. Mpendwa msikilizaji, mtolewa alitoa rushwa ya shilingi 5,000 ili aingizwe ndani ya jamii ya wana Giningi, asajiliwe ama awe mwananchi halisi wa Giningi. Ili ukubaliwe lazima utoe rushwa. Hii ni changamoto kubwa sana katika nchi ya Giningi, na Giningi ni nchi inayoongozwa na mtawala katili na dikteta Bibi Kirembwe, ama Bikirembwe kwa ufupisho. Lakini maisha ya Giningi yamejaa chuki, fujo, visasi na uoga unaoandama wananchi kwa wa kawaida. Viongozi hawajali matatizo ya nchi, kama kukosekana kwa elimu bora nchini, huduma za afya, ukosefu wa pembejeo, na badala yake kupendekeza sana sherehe za pombe na ngoma. Viongozi huzusha eti matatizo yametokana na ukame, vita, wanaGiningi na wagoboa, na kupanda kwa bei ya mafuta katika soko la dunia, bila kuhoji kuwa vita vilisababishwa na nini. Azima ya mwandishi au lengo la mwandishi ilikuwa kujenga jamii endelevu. Hatuna budi kupambana na kukemea matatizo yanayochangia kero kwa wananchi, kama dhuluma, kuondoa rushwa, uonevu, chuki na visasi. Pia mwandishi anasisitiza umuhimu wa kujenga demokrasia bora, haki na usawa, na umoja na mshikamano, kama nyenzo na chachu ya ufanisi dhidi ya uozo uliokithiri katika jamii ya Giningi. Mpendwa mtazamaji, msikilizaji,
kama nilivyozungumza kwamba dhamira kuu ni ujenzi wa jamii mpya. Mwandishi Saidi A. Mohamedi, mwandishi huyu anapoweka mbele dhamira ujenzi wa jamii mpya, anataka jamii kweli iweze kujengwa jamii mpya ili kuondokana na uchakavu ama kuchoka kwa mifumo ya serikali ya kiningi. Dhamira nyingine ni kupiga vita rushwa. Rushwa ni adui wa haki na maendeleo ya jamii. Giningi hukwamishwa kutokana na kukithiri kwa rushwa. Mtolewa alitoa rushwa shilingi 5000 kama nilivyozungumza, ili aruhusiwe kuingia katika nchi ya Giningi, ambao Bibi Kilembwe anahitaja kwamba ni nchi iliyojaa tamtam nyingi, maziwa na asali. Kwa mazungumzo haya, yeye mtawala huyu anaonyesha kwamba nchi ni salama na haina tatizo. Hivyo Bibi Kilembwe anasimama kama kiongozi dikteta na katili katika dhana ya Giningi. Hivyo tunapochambua dhamira hii, tunataka kuona jinsi gani ambavyo masuala mbalimbali ya kijamii, ya kisiasa na kiuchumi yanavyoweza kurekebishwa na kujenga jamii mpya. Dhamira ya tatu ni umuhimu wa elimu. Jamii mpya inayoendelea, jamii mpya inayotaka kuendelea ama nchi inayotaka kuendelea, ni lazima ijane umuhimu wa elimu katika jamii. Katika utawala wa Giningi iliyoongozwa na Bibi Kilembwe pamoja na wali pamoja na wazee wa Giningi, ilipumbazika kwa kukosa wataalamu, watu wenye elimu ya kutosha ya kujikomboa. Na hivyo mwandishi anataja kwamba wali ama wananchi hao wa Giningi walilishwa na kupewa unga wa ndere. Unga wa ndere ni elimu ama mawazo ya potofu yasiyoleta maendeleo ama yasiyomkomboa mtu kifikra. Elimu isiyomkomboa mtu kifikra tunailinganisha na unga wa ndere, ambayo iliwafanya wanaGiningi kuishi maisha ya shida na kusahau maisha mazuri ambayo wale wanaoyaishi maisha mazuri walikuwa katika tabaka kubwa. Hivyo kwa namna hii Bibi Kilembwe ndio mtawala wa Giningi. Kwa hiyo matatizo ya watu wengine hayakuonekana katika mazingira yake. Na ilikuwa ni vigumu kuzungumzia suala la ukombozi katika nchi kama ya Giningi. Hivyo katika umuhimu wa elimu, hivyo tunavyoona kwamba walilishwa unga wa ndere, lakini Mtolewa peke yake ndiye aliyelishwa unga wa rutuba. Na huu unga wa rutuba ulimfanya Mtolewa kutafuta namna ya kuwaunganisha wali walioonewa na kudhulumiwa haki zao na mali zao kwa muda mrefu, na hivyo kufanya mapambano ya dhati dhidi ya ukombozi wa kifikra kwa kupitia mfumo wa elimu. Hivyo katika dhamira ya nne kuna umuhimu wa uongozi bora. Mwandishi Saidi A. Mohamed amemtumia Bibi Kilembwe aliyeongoza kwa udikteta kukatalia madarakani na hapendi mabadiliko. Anasema kwa mabaya ya watu na ana visingizio vingi. Anawaua watu wanaompinga. Hana uwezo wa kukemea maovu yanayotendeka, na yeye ndio kiongozi wa maovu hayo yenyewe. Kwa hiyo uuaji unaotokana na kupinga madaraka ni jambo ambalo linaiakisi jamii zetu za sasa, kwamba hatuna budi kupambana na uongozi mbaya ili kufikia uongozi bora. Uongozi bora ni nyenzo mojawapo ya ujenzi wa jamii mpya. Lakini dhamira ya tano ni kupiga vita matabaka. Mwandishi anaonyesha jinsi tabaka tawala la Giningi likiongozwa na Bibi Kilembwe, bawabu wa pili na wazee, jinsi linavyonyonya na kuwaonea wananchi ama wali wa tabaka la chini, ambao ndio wenye kushikilia hatamu maendeleo ya jamii kwa ujumla. Lakini nyingine ni umuhimu wa demokrasia. Mwandishi amemtumia Bibi Kilembwe kuonesha kwamba mtu anayejitangazia utawala wa milele haruhusu majadiliano, haruhusu mijadala. Basi Bibi Kilembwe amekuwa katika nchi hii ya Giningi akiongoza kwa muda mrefu na hakung'ang'ania madaraka, na hivyo hakupenda kuulizwa swali linalohusu madaraka yake ama kuulizwa swali linalohusu masuala ya uongozi wa Giningi. Masharti magumu pasipo mahojiano, vinginevyo adhabu ya kifo ilitolewa
kwa mtu yoyote aliyejaribu kuhoji ama kugusa utawala wa Bikirembwe katika nchi ya Giningi. Lakini dhamira ya saba, ya sita, amini dhamira ya saba ni kupiga vita dhuluma. Mwandishi amemtumia Bikirembwe aliyewadhulumu watu wa Giningi, wana wa Giningi ama wali, akadhulumu mali za wakulima, akadhulumu haki za walimu katika nchi ya Giningi, haki za madaktari waliokuwa wakihoji, na hatimaye wengine walipoteza maisha kwa sababu ya kushindwa kutimiza wajibu, ambao kushindwa kutimiza wajibu kutokana na changamoto zisizozuilika katika utendaji kazi wao. Hivyo Bikirembwe alikuwa ni mtu ambaye anadhulumu haki za wengine. Mwandishi amemchora Bikirembwe jinsi alivyoendekeza sherehe za ngoma na pombe na kusahau kero zilizoandama wananchi, jambo linalochangia chuki, fujo, visasi na woga unayoiandama jamii ya Giningi. Lakini dhamira ya nane ni umuhimu wa kujitoa muhanga. Tunamuona hapa mtolewa aliyeshirikiana vyema na wali kuleta mapinduzi ili kuangusha utawala dhalimu wa Bikirembwe. Mtolewa aliuawa, lakini kwa vuguvugu la mageuzi lilikuwa tayari limeota mizizi kwa kung'oa udhalimu uliokithiri wa Bibi Kirembwe. Mtolewa ni mfano mzuri sana katika jamii yetu ya sasa kwamba kudai haki, kujitetea ni jukumu la kila mtu ndani ya nchi yake. Hivyo Mtolewa alikula unga wa rutuba uliomsaidia kujikomboa kifikra, lakini kuwakomboa na wengine kifikra. Lakini pia alifaulu pia kuangusha utawala wa kiongozi dhalimu Bikirembwe. Lakini dhamira